Moja ya jambo ambalo kama unataka kufanikiwa kwenye biashara yako utakiwi kabisa kulipuuzia ni sanaa ya matangazo. Waswahili walienda mbali wakasema biashara ni matangazo. Walikuwa na nia njema tu kujaribu kuonyesha umuhimu wa matangazo inapokuja kwenye swala la biashara. Matangazo yana kazi nyingi, yana kazi ya kuwataarifu wateja wako, yana kazi pia ya kuwatangazia wateja wako kile ambacho unakiuza, na mwisho wa siku lengo la matangazo ni kuuza ama kumfanya mteja atoe pesa akupe wewe ambaye unatangaza bidhaa ama huduma yako. Sasa changamoto kubwa imekuwa sio wingi wa matangazo ambayo yapo kwenye mitandao ya kijamii ama yapo ambayo tunakutana nayo kila siku mitaani. Changamoto imekuwa ni kwamba watu wengi hawajui kuandika matangazo vizuri ili yawaletee pesa ama ili yawaletee matokeo ambayo wao wanatarajia kulingana na aina ya tangazo ambalo wanatangaza. Video iko hapa kwa ajili ya kukuambia hatua za kufata. Hatua nne za kufata ili tangazo lako unavyolitengeneza likuletee matokeo unayotaka. Hatua nne za msingi za kuzingatia kwenye kila tangazo ili tangazo lako likuletee matokeo unayotaka, ili tangazo lako limfanye mteja anunue kutoka kwako. Jambo la kwanza ama hatua ya kwanza ambayo unatakiwa kuijua unapoandaa tangazo lolote, lazima uwajue wateja wako. Tunasema know your targeted customers. Ukweli ni kwamba hakuna bidhaa ambayo ipo kwa ajili ya kila mtu. Kama unaandika vitabu vya mahusiano, basi soko lako ni watu tu ambao wanahitaji kujua maarifa fulani kuhusu mahusiano. Kama unaandika kitabu mfano kuhusu masuala ya mauzo, basi wateja wako specific wanakuwa ni watu ambao wanahitaji knowledge fulani, wanahitaji maarifa fulani kuhusu mauzo. Kama unauza vifaa tiba, basi soko lako linakuwa ni wale watu tu ambao wanahitaji vifaa tiba. Sasa unapoandika tangazo lako, kitu cha kwanza ambacho inabidi uwe nacho kichwani mwako ama akilini mwako ni wateja wako ni kina nani. Lazima ujijibu aina ya wateja wako ni kina nani, wale ambao unataka kuwatangazia. Usipojua hicho kitu, unaweza kujikuta unatangaza kwa watu ambao si wanunuzi wa hiyo bidhaa yako. Kwa mfano, una biashara ya kutangaza makoti ya kuvaa ambayo inaweza kumsaidia mtu kujikinga wakati wa baridi, na ukajikuta kwenye kutangaza kwako labda unatangaza kwa watu wa daa tu ambao muda mwingi wa mwaka kwa watu wale ni joto. Kwa kutokujua kwako targeted customer wako, kutokujua aina ya wateja ambao inabidi uwatangazie, kuweza kusababisha ukakosa aina nyingi, kunaweza kufanya ukakosa aina kubwa sana ya matokeo utarajiwa kuliko kama ambavyo ungetangaza aina hiyo la tangazo kwa watu ambao wanaishi Njombe labda ambako baridi ni kubwa. Kwa hatua ya kwanza ni kujua wateja wako ni kina nani. Hatua ya pili ambayo unatakiwa kuijua wakati unaandaa tangazo lako ili tangazo lako likuletee matokeo unayotaka ni kujua matatizo ya wateja wako. Kuwajua tu wateja wako kwamba ni kundi fulani haitoshi. Lazima ujue kipi hasa kinawasumbua wateja wako. Kipi hasa ambacho wateja wako wakikaa kila siku wanajaribu kujiuliza lini tatizo hili litaondoka. Sasa ukishajua tatizo lao, wewe bidhaa yako ama tangazo lako linakuwa linalenga jinsi gani ambavyo unaweza ukatatua tatizo lao. Hatua ya tatu ambayo unaweza ukaitumia, ambayo ni lazima uitumie kwenye uandishi wa tangazo lako kama kwenye kuandaa tangazo lako ili likuletee matokeo ambayo unayataka, ni kuwa hatua ya tatu ambayo lazima uiweke kwenye tangazo lako kama unataka tangazo lako likuletee matokeo utarajiwa ni kuainisha suluhisho linalotolewa na bidhaa ama huduma yako. Nimeshasema hatua ya pili lazima ujue tatizo la watu wako. Sasa hatua ya tatu, lazima kwenye lile tangazo lako la huduma au bidhaa yako, lazima uonyeshe kwamba bidhaa yako ama huduma iko pale kwa ajili ya kutatua tatizo hilo husika. Ukishindwa kuwaambia wateja kwamba una suluhisho la tatizo linalowasumbua, wateja wao hawawezi wakaja kununua kutoka kwako. Hatua ya nne ambayo lazima uizingatie unapoandaa tangazo lolote ili tangazo hilo likuletee matokeo ambayo unayatarajia ni kuwaambia wateja wako nini cha kufanya. Matangazo mengi ukiangalia siku hizi, mfano nina marafiki zangu wengi tu ambao wanatangaza huduma zao za kuuza vitu kupitia mtandao wa WhatsApp mfano. Wengi wanaposti bidhaa, lakini wengi hawaandiki hata bei za bidhaa ambazo wanauza hizo bidhaa zao. Wengi hata hawaandiki jinsi gani mteja ambavyo anaweza kupata huduma au bidhaa ambayo anaitaka. Ukishaandika kwenye tangazo lako suluhisho na ukaainisha jinsi gani huduma yako au bidhaa inaweza kutatua tatizo la mteja ambalo tayari ulishakuwa unalifahamu, basi kwenye tangazo lako hakikisha unaonyesha wazi mteja akitaka kupata huduma au bidhaa kutoka kwako afanye nini. Mwandikie mteja wazi kwamba kama unataka kupata mfano kitabu hichi, basi piga simu namba 0 ngapi ngapi ili mteja huyo achukue hatua. Tunasema call to action. Lazima umwambie mteja nini cha kufanya kwenye tangazo.
Hatua hizi nne za msingi ukizizingatia, hatua ya kwanza lazima ujue wateja wako ni kina nani, hatua ya pili lazima ujue wanakutana na matatizo gani, lakini hatua ya tatu lazima uonyeshe kwamba unalo suluhisho la bidhaa, unalo suluhisho la matatizo yao kwa kutumia bidhaa au huduma yako. Na hatua ya nne, uambie wafanye nini ili waweze kupata suluhisho la tatizo lao ambalo liko ndani ya bidhaa au huduma yako. Hatua hizi nne ukizizingatia, wakati unaandaa tangazo lako ama wakati unajitangaza eneo lolote, wakati unatangaza bidhaa au huduma yako, na hakikisha kabisa wateja watakutafuta na utaingiza pesa nyingi sana, na mwisho wa siku itakusaidia kukuza biashara yako. Niandikie hapo kwenye comment, kati ya hatua hizi nne ambazo nimezisema, hatua gani wewe ulikuwa huifati na kuanzia leo utaanza kuifata, na unadhani ukiifanyia kazi itakuletea matokeo makubwa kwenye biashara yako? Niko hapa nasoma comment zako, na tukutane kwenye video inayofuata. Wakati wetu upo.